Naam, swala jingine muulizaji anasema nini hukumu ya Muislamu kusherekea siku kuu ya Wakristo yani ya Christmas au mwaka mpya wa kizungu kwa vile watu tunao makazini nao si Waislamu. Kuna ubaya wote kumwambia Happy Christmas au New Year yani Happy New Year. Jawabu ya ilmu ni kwamba Waislamu wanatakiwa wasishiriki katika kusherekea sherehe ambazo zinapingana na itikadi yao. Kwanza hiyo idi ya kuzaliwa kwa Yesu au Isa alayhi salam yani si ya kweli, inajulikana kwamba tarehe hiyo ni makosa, na kwa vile wao wana itikadi potofu katika mtume Isa alayhi salam, basi vile vile haiwafalii Waislamu kuungana nao katika sherehe hiyo hata kwa kuwapongeza. Kwa hivyo hapana yani dharura yote ya kwamba lazima na wewe uwapongeze katika idi yao ikiwa inapingana na itikadi ya Kiislamu. Kwa hivyo wenye elimu wanasema jambo hilo halifai.